Professor Gidu Mugai, former IG. Ya kwamba bwana Gidu Mugai, unaona hizo vitu zote unasema. Kama Mount Kenya wanataka one man, one vote, one shilling na wajapata. Sai umekaa kwa kona unatuambia kaunti 14. Kama Mount Kenya wako na kaunti 11. Mount Kenya region wako na kaunti 11. Tunakuambia hivi. Unaona hiyo dalili yenu ya Mount Kenya? Tuko busy. Na raundi tuloambia watu ambao wanaenda kulia ndani ya hii serikali ya William Ruto ni jamii ya Wakikuyu. Ni marafiki zangu si maadui zangu. Lakini the reality ya kwamba kiti ya president airudi tena Mount Kenya. Mweke hiyo mundike. Hii imeenda. Hii kiti ya president imeenda. Wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia chagui ni baba, Uhuru Kenyatta alikuwa anajua kwamba baba mnaweza kumuongelesha ako na huruma. Hii kitoka kwa William hata kani miaka 40 tunaenda nayo Nyanza. We don't care. Hata Ruto akitaka kuwe miaka 50 siwezi pinga. Hiyo ni the reality. Saa hii maisha ni gumu, anataka baba tufanye maandamano. Atufanyi kazi ya upumbafu. Gidu Mugai, mimi nakushauri hivi kama mdogo wako ya kwamba utasungumuza Kiingereza mingi na sheria mingi lakini haitaleta manufaa kwa jamii yako. Pili, tumekuwa hapa Kenya muda mrefu. Lakini ukiangalia Western Kenya, ukiangalia pwani ya Kenya, ukienda kama Masailand, ukienda Rift Valley, hawajakuwa na manufaa ndani ya serikali karibu miaka 35 kwa sababu jamii moja. Raundi, wacha nyinyi muumane sida yenu. Hiyo ushuru mingi na taksi mingi inatoka kwa mali yenu. William Ruto ako kazi. Na mimi naomba William Ruto ya kwamba ongeza taksi kuwe 50% kwa mali ya kila mtu. Ndio tukue na pesa mingi. Kuna pesa mingi hapa. So mali imefika bwana Professor Gidu Mugai. Tuko busy. Hii serikali wewe ndio uliunga William Ruto. Sasa unaambia William Ruto agawe at county 14. My friend, wacha central inyongwe ikuwe na county moja. Sisi county zetu kama Luo Nyanza ibaki 6. Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Nyamira, Kisii. Hao zingine kama mnataka kuvunja, vunjeni. Sisi tuko na pamoja na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.